Na hapa Nairobi, wakazi wa mlango kubwa kwenye barabara ya Juja Eastleigh waliachwa vinywa wazi na hofu tele baada ya kifaa kimoja cheusi kupatikana kimetupwa nje ya maduka, hofu yao ikiwa kifaa hicho ni kilipuzi. Ilikuwa ni mwendo wa saa 3:30 asubuhi wakati kifaa hiki kilipopatikana kando ya gari moja lililokuwa limeegeshwa. Iliwabidi maafisa wa polisi wanaohusiana na masuala ya mabomu kufungua buti ya gari hilo kwa nguvu ili kuweza kulikagua gari hilo. Mama aliyekuwa na gari hilo analodai si lake alizirahi kwa kuona jinsi gari hilo lilivyoharibiwa. Mama huyo alichukuliwa na maafisa wa polisi ili aweze kutoa taarifa zaidi. OCPD wa Starehe anasema kuwa wanafanya uchunguzi zaidi ili kutambua asili ya kifaa hicho.